Katibu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amewataka wakenya zaidi kujitokeza na kujisajili wapiga kura baada ya takwimu kuashiria idadi ndogo ambao wamejitokeza hususan katika kaunti za magharibi ya Kenya. Akizungumza huko Kakamega, Atwoli alisikitishwa na idadi hiyo ndogo katika kaunti nne za ukanda wa magharibi ya Kenya na kuwapa changamoto wenyeji kujitokeza na kuweza kujisajili. Anasema bado anazo nguvu. Na nilipoanza kuongea hapa nyinyi MCA mlikuwa mtaona nikisema debe yetu idebe ya mundu wa mlembe itakuwa moja. Debe ya mluya itakuwa mbili. Nilipoanza kusema hivyo watu wakasema Atwoli anasema hii. They didn't know I was serious. Kura yetu itaenda kwa debe moja. Wamsalia wa wikili foparanya lano buno kulinaende Moses wetangula pahali watatupereka sisi zote tuende huko.